kwanza nataka nimwambie mafans wote wakuje kibao, wakuje kama dhambi, kama mchanga. Unaona? Wa subscribe, wafanye kila kitu. Wasimame na sisi, sisi pia tutasimama na mafans. Tusimame na demo wa Facebook, wasimame na Kennedy Songa Songo Bina, wasimame na Kenya na tupendane. Na wakuje na watuombe each other. Mambo ya wivu tuachana nayo, mambo ya rombaya nini, ukiona mwenzaka Mungu anamsaidia kidogo, umeanza kuongea mbaya tuachana nayo. Na tupendane. Mafans, saa hii sasa lewi nitaachilia namba yangu, ule mtu anataka kusimama na mimi mdomo iko open. Na namba yangu 24/7 itafanya kazi. Itakuwa inacheza hapo chini. Kabisa, ya WhatsApp, ya M-Pesa, kila kitu. Wengine ndio wananitusi wao. WhatsApp vipi, na ulisema ulipigwa Kayole ukanyang'anywa simu? Kwani ushapata simu? Ah, lakini umejua siwezi kosa. Una WhatsApp bwana, acha kudanganya. Simu ilienda wapi? Iko na WhatsApp. Ah, hii ndio iko baba. Umejua. Sasa uko na mafans wa majuu watakupata aje? Ah, mafans wa juu nitapata fan moja asimame na mimi. Watakupata aje na uko na simu kama hii? Watapata huyu. Watanipigia. Watakupigia, watapigia huyu. Alafu watasema lewi songa songa pia atumie Tekno. Kabisa. Nani hii? Hii katululu ni aje from today. Najua from today going onwards tatumia katululu, itakuweka tu ya M-Pesa. Lile ya kuongea na mafans, mafans watanibaia. Kabisa. Na nataka before the end of this week, mtu moja peke yake amezani baia si. Unafanya kazi nzuri sana. Bwana mimi silali usiku na mchana. Silali. Kwanza tukianza kabisa, tuliona kwamba kuna siku ulizungumza hapa sana mambo mazito sana kuhusiana na ile video ya My Human ya Oga Obinna. Ukaweza kuambia Oga Obinna kwamba asijaribu kutoa My Human final. Na tumeona hapo juzi Oga ameweza kutangaza kwamba My Human ataweka final. You already mshampea bibi. Maybe wewe unaweza zungumza vipi about it? Bwana, hiyo ndio reason why nimesema mimi usiku na mchana nilikuwa naomba. Naomba Mungu paka lewi. Na Mungu ilalangi Kayole. Unaona? Mungu ako kila mahali. Obinna, nilimwambia Obinna, ukiacha demo wa Facebook, siji My Human. Tumesha kupea bibi. Mambo ya My Human, mambo ya My nini? Mimi I don't want to ski to hear hiyo mambo ya Human nini. Demo wa Facebook ako pale. Mama, Obinna, nilisema Obinna, Obinna di yako na bahati kuliko kila mtu kwa hii dunia. Obinna na Joseph. The father of Messiah. Hao ndio watu wawili pekee yake ni waipata demo wa virgin. Dunia mzima. Obinna ndiye anafuata Joseph. Kwa hivyo hata ukupata demo yako. Ah, mimi sikupata mtu virgin bwana, I'm telling the truth bwana. Ule alianza kucheza hiyo mchezo kitambo. Lakini ugali pata. Lakini ugali pata. Mtoto mbichi. Mtoto mbichi. Akatoka karatasi. Bwana jewai onekana. Inaona tu maji peke yake ndiye narudisha. Maji peke yake. Maji peke na hewa kidogo tu. Lakini binadamu Obinna haki bwana, wengine wanaangukia ngama bwana. Maria. Haki wengine wanaangukia ngama. Kwa hii dunia. So, Obinna aliangukia. Na Yesu Kristo peke yake. Baba ya Yesu Kristo au ndio walipata watu vajini. So unajaribu kusema wewe uliangukiwa lakini Obinna aliangukia. Mimi niliangukiwa but nimevumilia. Lakini Obinna pia ameangukia. Baada Joseph aliangukia akavumilia. Obinna pia amevumilia lakini bwana ndio upate demo vajini kwa hii dunia. Ai, demo Facebook peke yake. Hata imeshinda Cristiano Ronaldo, alipata mtu amesafanywa. Ikashinda Messi, mtu alisafanywa. Hata wale wa politics wakubwa kubwa hapa Kenya, I don't want to mention their name, walisafanywa. Lakini demo Facebook, bwana alikuwa na gonjo bina bwana. Yaani hajawahi bwana, mtoto kibichi ba. Bikira. Bikira bwana. Kwa kizungu anasema virgin girl. Kabisa. Virgin land. So umesema kwamba maombi yenu iliweza kufikia na pia mkawaacha kuharisha. Juu ulituambia mlikuwa mnaharisha na ile kipindi ya Oga ile My Human. Tulikuwa tunasahi waharishi. Umejua watu wakifanya mtihani. Ujui result net, unaweza kuwa mtu clever sana lakini uliconfuse na kitu kidogo. Umechukua namba 2, umechukua namba 4, umeweka namba 5. Sasa umejua hizi vitu utapata wrong zote. Unaona? Tulikuwa tunahara. Mimi nilikuwa nimekonda. Nilisema ili siku Obinna atakata tu hiyo kipindi hivi. Hiyo siku navaa short, nimevaa short leo. Hii ni jeans na denim half coat. Hii ni denim. Nilisema nitavaa na leo nimefanya vile hivyo. Ya furaha. Ya furaha mbaya sana. Na nataka leo mafans lazima waniwekeka kitu niende nikule naye choma pale. Wapee namba. Yo hata kuwara nimeacha ba. Hata si mimi peke yangu.
kimbi kimbi yeye ataproceed kuara juu. Eh. Ye maombi Mungu yake Mungu hajawahi jibu maombi yake. Yaani sijui anaomba kaka kondao sijui. Unasema maombi yake kimbi kimbi imejibu. Mungu kimbi kimbi yeye baada ataproceed kufagia barabara huko nini? Huko Kagundo Road. Na kuvaa pampas na hizo makofia zingine zinakaa vizuri zingine ile mkora. Anavaa kofia ile kai viona. I mean overall najua. Sisi nasikia poa bwana. Msichana ameenda. Ameenda. Wacha kai huko afagia. Hiyo barabara anafagia tutakuja kucross na demo Facebook. Tutamwangalia kwa mbali. Lakini tutamweka mtu atachunga mang'ombe pale nyumbani. Kwa serious. Yeye amekata kucollaborate. Una resist na una nguvu. So maybe unaweza eleza vipi Oga Obinna kwa yeye kutoa ile My Human Final, maybe unaweza mcongratulate vipi hapo? Nilimwambia Obinna congratulations for kutoa hiyo kitu. Nilimwambia Obinna namba moja. Mama wa demo wa Facebook anamjua, baba yake anamjua, ange disappoint huyu msichana, ange disappoint Wajaluo, Waluya, Kenya mzima, mafans, hata baba ya demo wa Facebook na mimi mwenyewe ange disappoint. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mama tu kudisappoint song nani kimbikimbi. Kimbikimbi mtu mmoja hata ukidisappoint kwani umedisappoint Kenya mzima? Yeye na nyako. Yeye na nyako. Kimbikimbi aoe nyako. Enda aoe nyako wewe. Wafanye na harusi. Kimbikimbi na nyako. Hawana huko. Ah pale hawezi. Kimbikimbi atapigwa na songa songa. Kimbikimbi atapigwa na nyako. Kimbikimbi ni mbaya. Usimuone hivyo. Huyu kanaona kafumpi yule. Nyako matusi yenyewe ni moto. Hata kwa hizi manyumba tunatusiwa na tumevumilia. Kwani kuna mahali naenda nganywe. Sawa, vumilia tu nyako. Vumilia nyako tumekupea. Na kwanza kuna watoto wangapi? Wewe so long as unaitwa baba. Vumilia. Hiyo ndio. Sasa nataka kumwambia Obinna, Obinna congratulations kwa kutoa hiyo kitu. Sisi ungeproceed na hii kitu, tungetoa hii mambo ya channel yako, ilikuwa nani bo ati My Human. Paka kuna wengine siji mama county siji nini, alikuwa na eti nini. Yeye alikuja anasema ni nyof nyof. Bwana Sai, Obinna demo Facebook. Na very soon najua tutaenda Kisumu. Hiyo inakuja baadaye. But Obinna demo Facebook, huyo ndiye mtoto nataka tukae naye, tushikilie na mkono mbili. Usipigana, watu wakikosana kwa nyumba ni kuongea tu. Hakuna mahali watu wakosane. Watu wanakosana, hata kukasirika. Hata John the father of Jesus alikasirike. Masaa Mary alimwambia, aligundua Mary ako pregnant. Alikasirika. Mpaka Angel Gabriel akakuja akamwambia, hiyo pregnant si ya binadamu. Hiyo ni Mungu mwenyewe ameweka hapo. Ndio akakuja akakuwa sober. But sasa nataka kumwambia Obinna congratulations kwa kutoa hiyo My Human. Hata hiyo process uko naye ya kutafutia nani bibi? PK Salasia. PK Salasia, nilisema Kayole ndio wasichana wanapatikana wale wanaweza kaa. Mwisho hapa bunge kwa Jakaranda. Kwa hivyo Salasia akuja. Palasia akuja hapa Jakaranda, niko na wasichana wengi sana na wako soko. Kwani Salasia ajui kukatia ama ni? Ajui kukatia, ni mtu ule watu bwana, tunataka utupee wa leaders wasichana. Salasia pia kuja chukue moja hapa kwa bunge. Aache kupea. Na imagine ako na pesa yenye anaweza hata nunua msichana. Kwani wewe jamaa shida iko wapi? Bwana unaweza kuwa na msichana lakini pande ile. I don't want to mention wanaume zima ama tumtafutie masai. Si masai. Kama huko haifanyi. Watu wa bunge hapa tu wako na dawa ya kinyeji. Peter Salasia, Obinna, wacha mambo ya kwenda mbali, hata naenda kutafuta wale wasichana wako na matako. Wako na wao ni maji maji na wao ni mashetani. Utapea Salasia shetani kitu fanye. Kuja hapa Jakaranda kuna demu jua imesapiga, demu na kienyeji tena yeye kupata mtu vaje ni ngumu. Wewe street na I don't want to cheat Mr. Salasia. Atapata ule amesakwenda mtu ngapi? Moja. Mtu ameonjwa mara moja ni the same na mtu vaje. Yule aliingia pale hakufanya kazi yara, alifanya tu kupiga pena kaacha naye. Salasia kaingia hapo ni sawa. Mwambie Obinna Jakaranda kuna wasichana wengi sana. Si ati wako soko tunauza watu. Hiyo biashara ya wasichana tupigi. Tunataka kumpea tu kama semeji. Kama semeji. Ama demo Facebook. Wewe sahi sasa chunga baby yako. Chunga kabisa. Obinna akienda nataka demo Facebook. Obinna asioge na maji baridi. Inaleta pneumonia. Ikuwa jua inawaka maji. Weka tu shower maji moto. Obinna aoge na maji moto akikuja towel ya white. Mtoto afanyie pudding.
mtoto akule vizuri kabisa. Samaki e. Furaha hiyo watu bwana TV pia eh bwana wewe bwana hiyo ndoa bwana ungekuwa yako ingekuwa yako wewe bwana sasa ungekuwa hata hii box yako angenyoke nyoke pale angenyoke okay sasa okay tumeona hapo juzi Oga Obinna aliweza kuinvite media na sisi kama wana media tulikuwa tunashangaa sana mbona Oga ameweza kuitisha media akiweza tu kutoka Kitale show na wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwa nini ameitisha media lakini tulifika pale tuliona tulipigwa na surprise kubwa sana tukaona baby wa baby ameweza kubaiwa gari wewe kama fan wa demo wa Facebook maybe ilikufikia ukiwa wapi na ilikufikia na ukachukua action gani after wewe kuona tu hiyo gari demo wa Facebook akiweza kukulania hapo mbele nili bwana nyota ya mtu ni nyota ya mtu umejua bahati ya mtu ni yake huyo msichana ni msichana ametoka tu hapa juzi juzi hapa akaongea Mungu akamjalia lewi anatembea akikaa chini mimi nataka hata next year akue na TX mimi namuombea aende wale nyako alikuwa na mtusi sasa hakuna gari yake Obinna amefanya kila kitu yeye umejua sasa wakienda out itakuwaaje demo Facebook ako mbele Obinna ako hapa sasa nataka number plate bwana umejua kama una yani ile kitu uko naye one day Mungu atakusaidia kusema tu kweli Mungu anajibu maombi nakumbuka kuna clip nyingine huyu msichana alifake kitu akasema hii number plate iliandikwa demo wa Facebook kuna mzee kweli akamwambia kimbikimbi anakaja akaranda na sweatpant moja akikomba ya shilingi 10 yenye meraruka hapo yenye meraruka hapo nyuma unaona na demo Facebook alichukua pepa akafunika na number plate akaandika pale demo Facebook saa hii you are free andika hiyo number plate demo Facebook wale wasichana wanataka bina waare waare na hata wajinyonge andika baby wa baby andika baby wa baby nyuma ikuwe baby wa baby mbele demo Facebook eh na picha Obinna kubwa kwanza mimi kuna mchoraji hapa kaya na nini na yule anafanya kazi nzuri kuna kitu inakuja iko kwa store na iko kwa jikoni inakuja ya demo Facebook Obinna na hapo from hapa Jakaranda na watu wataona kuna mchoraji niko naye anataka ku, yani ameamua kuachora ameamua kuchora demo wa Facebook na Obinna kutoka chini hadi juu na simuongeze pia watoto wake bwana ile siku ya watoto pia inakuja bwana hiyo ni vitu bwana waje kumeza vitu vingine mmoja wa Kenya watu walali watu wanaenda kuuchawi usiku na mchana wanaweza kuenda watu waanze mambo ya kona na hii rogangi Iwezi rogwa, ama inasemanga nye kwa kiswahili. Wawezi roga. Hii roga kaa, hii rogaki, ami rogaki, ami rogaki. Hei rogoki, hei, sema. Hei rogeki. Hii ya demavezu hii rogeki. Sisi ni nylons buwana. Kuna watu waliharisha venye waliona wamepea demavezu bugari. Kimbikimi. One of them ni kimbikimi. Ya tatu ni, ya pili ni nyako. Nyako alihara. Ana kasi yake, osa ibiombo jamani. Watatu pia tunayona anaitwa Titus Mutua pia. Titus Mutua na ule. Ule alikuwa ule msanii wa huku wa Kakamega. Wa Kakamega ule alipinga hiyo ni. Ule alipinga local artist. Mwambie kama anataka kujulikana, akuja hapa Jakaranda pigwe mara mingi atajulikana. Lakini bila kushikwa, anadhani kujulikana ni rahisi. Naweza mama yako na baba yako ndio watakujua na wale unaibanga kuku zao. Sio unasema haters waliarisha. Bwana kimi mpaka akakuwa mwanasi mpaka anaenda Kangundo Road nampigia simu ashiki nampigia simu ashiki kimi mimi kimi anashika simu yanga labda ananiuliza ni nani na amekusema na ananisema hadi niko na state mingi nini ati mawazo nini kwa wazo gani tena kwenda napata kijana ndugu yetu anafagia Kangundo Road ati songa ule kukubali kweli nimekubali ameenda nani ameenda demo Facebook ameenda baba bwana na sasa pale imetushinda bwana tukubali tu ameenda waja if you cannot defeat them join them mimi nitaja join them eh kimi waja baki kwa position peke yake mimi ningeka kwa serikali ya demo Facebook na Obinna eh mimi hiyo position haina pesa mimi waja nikae hiyo hata saa hii naachilia namba. Na tukitoka hapo ilikuwa hapa nyama. Nyama. Eh. Uwezi kuja kunioje mtoko. Uwezi gawe kimbikimbi kidogo nyama.
ili mpaka ile siku atakuja kwa government ajue aseme mbele ya Mungu mimi nimedecide kusupport Obinna na demo wa Facebook nimeacha, lakini kama baada anakufa kinini kukondoo hiyo waje kufa kikondoo pekee kwenye ujipawa akikujua ujipawa bisende huko unatafuta nguvu na una manzi amanzi yake ni nani yako wanapigana na kede juu ya nani juu ya peti na wewe bado unapenda huyu demu kila saa peti na peti peti na peti kimbikimbi na kakede ni class moja mimi na nyako sasa watu waine ni reso mbili tu mbili reso tu kimbikimbi cross chukua nyako kede chukua binani nini peti mouth waende naye wasae naye watoto kichwa kubwa kubwa na sorambani kama si lakini aliacha kujoa peti bado anakojoa wapi anakojoa wapi juzi alikuja hapa Jakaranda kinuka anakojoa makojoa anakojoa wapi anakojoa kwa malasi lakini niliambia ulikataliwa na huyo msichana asitaki mambo ya mtu anakojoa unaweka kwa nyumba aje na yeye ndiye alikuwa anapiga sana demo wa Facebook ana alikuwa anatamani yeye pia awekwe kwa baby a baby gani angekojoa kwa malasi za Maubina mbaza Bwana mimi niko na bila, sasa nitoa picha yake kikojo. Ndoa, kadi. Nitoe. Hii simu ndio sina. Mafanzi nunue simu bwana. Sisi kwa mafanzi wengi na niko na tukatululu bwana. Nilipigwa kwa barabara wakaenda simu yangu mimi sikunyonge hata kwa. Watu wanasema uko na remote sisi. Wanitusi tu lakini najua ku receive. Demo wa Facebook ananipiganga hapa anasema semeji huko chukua kama 200 hapo nachukua. Kwani anatumanga kwa leni yako? So by the way tumeona Obinna ameweza kutoa tarehe ya kwenda homecoming yake Kisumu. Na tuliona tangu juzi demo wa Facebook bado anashinda huko Kisumu. Maybe wewe kama wewe dahada ama songa unaweza comment vipi hapo? My fans kwanza wananilipia fare naenda Kisumu. Live kwa mpigo. Bwana mimi nataka tufike Kisumu pale. Tupeleke demo Dunga Beach. Atoe manguo tu kidogo tu hivyo. Akiingia pale Obinna kwa nyuma yake anasema kweli mali nakula peke yangu. Anasema tu bila ulibarikiwa baba. Samaki mbichi. Samaki kubwa kuliko ile tulipea Ruto. Demo Facebook atakula. Watu wa Kisumu tunakuja tarehe 9 ama tarehe ngapi? Sema wasikie. Tarehe 9 tunakuja kimbia pale madfan.com uweze kubai wa ticket. Tunakuja kwa mpigo zaidi na songa atakuwa mbele. Sema. Wewe unaenda? Naenda. Na kudoubt. Tarehe 9. Tarehe 9. Mwezi wa Mwezi wa 10. Kennedy songa demu wa Facebook na Obinna na Eriko Moz. One by one paka Kisumu chingliet. Pa presenter. Mambo ni live. Mambo ni live. Mambo imechemuka Kisumu bana. Wajaluo wote bana tukuje na samaki na ng'ombe kila kitu. Atola, Ariga, nini? One by one paka Kisumu. Ulisema mtampea ile samaki kubwa kuliko ile ya Ruto. Demu hizi vitu hizi compare na Ruto. Nani atabeba hiyo samaki? Samaki pale Kimbikimbi anaweza weka sumu kwa samaki. Kimbikimbi anaweza sumu kwa samaki. Demo Facebook aenda aanze mambo ya kusikia tu. Pale tunataka mtu tumetrust. Ule brother ya Obinna anabeba samaki. Mimi niko nyuma yake kama bodyguard ya samaki. Paka kwa gari. Mzee bro, Oganda abebe samaki. Anabeba samaki na kidi songa nyuma yake kama bodyguard ya samaki. Paka kwa gari. Obinna bado yuko pale anaangalia bwana umejua bwana environment ya Kisumu iko sawa. Yampeleka mpaka Lake Victoria Dunga Beach pale. Waende kwa Luang New Hotel pale. Wakule omena furai omena ya supu. Umejua mkamba kulanga omena ya supu. Lakini omena ya supu bwana, omena ya supu, omena ya supu. Bwana, tumeangukiwa. Bwana ile Yesu mkamba ni nani? Alikuwa kabla gani? Ujui? Alikuwa kabla gani? Hallelujah. Jamaa sema hallelujah. Ule baba ya Yesu bwana, Obinna na baba ya Yesu peke yake watu wili bwana. Sema Joseph. Joseph. Na Obinna. Joseph, si Joseph. Angalia huyu umba. Nasema ule baba ya the father au Messiah na Obinna. Obinna the Oga. Obinna the Simba. Obinna the Sibuor. Obinna the Joey. Obinna the Joey. Obinna the top. Obinna you are the only one. Umepata virgin. You are the only one in Luland. Amepata virgin. Imepata virgin. Ilishinda hata baba. Atauliza swali. Babu hilo. Hiyo nimeongea wake wa mama fans wasisikii. Na by the way ametueleza kwamba ataalika baba na pia mke wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Ida. Baba
sasa hii kuna shughuli mingi hizo tuongea baadaye. Lakini hii da mama endo pay mtoto blessing ba. Eh, hey. Ametuambia atakuwa mama. Endo pay mtoto blessing. Tunataka mtoto kaingia tu pale. Ubina mtoto ukichukua after Kisumu ni harusi. Kwa mpigo. Bwana mtu hatutaki kwa harusi ni kimbikimbi. Hey, pastor anaweza kuuliza, umejua wanauliza. Sasa nani yako na maneno kimbikimbi abebe mkono. Hey, aseme huyu alikuwa bibi yangu. Ya na alisaa kula na pasta. Bwana umejia amekata rusi bwana. Tanda rudi tunarudi ground. So itabidi mdonge shindani ya kulala hiyo. Kimbikimbi hiyo siku kama hizo ndongo shindani ya kulala, yeye anafungiwa kwa mlango. Anabaki Nairobi. Arusi kama ni ngumu, arusi nafanya Lebanon. Hey. Mali hawezi enda. Mali hawezi enda. Akuli kwa macho, ataona tu kwa mtandao. Juu umejua wanapeanga watu nafasi. Hati nani yako na maneno Catholic sana sana. Kama umejua uko na kitu inaweza fanya demo Facebook na bina sifanya harusi leta. Siku ya kwanza wametangaza. Ya pili, ya tatu kimbikimbi. Mimi niko na kitu. Niko na evidence. Huyo alikuwa bibi yangu. No, mimi nitasema kimbikimbi ulishindwa live. Ulishindwa. Ulikuwa na wewe. Nikamwachia bed. Fanya mambo yako. Akaguruma ati alikula madondo mbaya. Yaani wewe uko na mgeni na unaenda kwa yani umeenda kwa choo kutoka saa 3 hadi saa 9. Mgeni atakubali? Unasikia? Na tulika kwa bedsitter. Umejua bedsitter chuo iko paniki tani kwa. Ukienda huko unasikia kibiki. Paka dema kidema visa ni kuya lusa songa songa. Sasa huyu ni nini? Nikamwambia huyu ni mgonjwa. Alikunywa maragwe imelala. Wewe tulia asubuhi aenda mbio. Ananga mbio. Uliona? Alikuwa anajua demo Facebook atakuwa. Saa hii hakuna gari ba. Kuna gari. Ai, what is it? Sisi tutabeba bhai. Na by the way, kimbikimbi anaweza kuwa kimuoshe hiyo gari hata. Siwezi trust hiyo kijana sana. Bado trust kimbikimbi. Kama na baba overall unajua. Ah, sisi baba. Sisi trust. Tena overall ya black. Ai, najua. Siwezi trust hiyo ndugu yangu sahi bwana. Ah, hata kwa gari anaweza udunga vitu zingine. Sasa nataka kumweka mbali hata watchman tuwezi kumweka. Tutamfungia tu chaos. Kaos mtamfungulia. Eh, na mimi na demo wa Facebook sisi kumwacha kimbikimbi. Tunapotampeleka mahali hata hoteli ya Ujipawa ndiye anapenda sana. Akunywe Ujipawa alete tumbo akifikiria pole pole mind yake ikirudi tutaongea na yeye mahali. Okay. Lakini watu wa Kisumu wakuje. Watu wa Kisumu City wasi disappoint Wajaluo. Wasi disappoint sisi. Tunakuja na semeji. Kondele, Obunga, Manyata. Tutoke. Siaya Migori, Umabei, tutoke. Kujina gift. Walio wetupea bwana. Walio pia ni watu wazuri bwana. My congratulations masemeji. Wasani. Hata mimi nitaongeza mtu. Umenikumbusha kuna msanii mmoja wa huko Western aliweza kushuka jana Mombasa na akasema kwamba Oga Obinna amefanya kitu mzuri sana kununulia msanii wao gari. So yeye atafika hapa Nairobi atanunulia Oga Obinna suit, koti, longi lakini panditu ya Oga demo wa Facebook jatenda kununua. Tena hapa nyuma itaandikwa demo wa Facebook. Hey. Kwa hiyo pandia Oga. Kwa hiyo ngoda yake. Si pandi tena. Ah, ah, wanaume wanaume wanaume. Ah, yeye pia alini mislead mafans. Wanaume wavangi pandi. Anavaa ni boxer. Si ulisema kimbikimbi anavaa pandi. Ah, ile yeye umejua kichwa yake ni mbaya. Alivaa kitu kingine. Yeye anaendanga opposite. Anaendanga opposite. Akibabla. Wewe jua inawaka watu wanavaa overall ya white, anavaa ya black. Anavaa white. Sasa ninasema saa hizi sitaandikwa bwana. Bwana wewe unasemanga tu bwana. Hata wewe omba sana ule msichana yako Jalundi ataoa. Ni wewe enjoy maisha ya dunia. Jalua kioo mtoto yako ya demo Facebook. Bwana pale wacha tulisaidie siku tutapeleka mahali. Ai Jaluo. Jalundi muda anaweza kupata TX bure. Alafu kimbikimbi ulituambia hii dwari ya 32 million tutapata aje? 32 million? Yeah, hii yenye Oga Obinna alitisho hiyo time alienda huko kwa demo wa Facebook. Umejua kimbikimbi yeye anaombanga kila siku atukose hii 32 million. Yeah. Nilimwambia kimbi Oga hii maombi yake ifikaje hata ruwa hii. Yeah. Maombi yake inapiganga muombe kila. By the way, yeye alikuwa anaomba tu mayuma na Oga achilia raka sana final. Hata nilipigia simu. Oga achilia vitu. Nikamwambia bwana hiyo Mungu atajibu hiyo maombi yako bhai. Haitapika hapo. Itapika mwamba. Imepika mimi japiga. Sasa 32 million na draft 32 million vile tutapata. Babu wewe na 7 million. Yeye tumebaki na ngapi? Bwana wajua. Hey, 25. Mimi kama kidi songa songa na mafans wangu wanaona hapa.
ni 1 million peke yake. Eh. 26. Bibi Raila. Baba Raila bibi yake. Naona kitoa 10. Alafu kwa Jaluo wote. Eh bwana, wewe unajaza Jaluo akina Prince Inda, Jakadala, Odongo. Au wote bwana tuta Obina toa pay bill. Gladys Wanga. Obina si mtu ya kwanza kutoa pay bill. Sisi wa Jaluo tunapendana bwana. Toa pay bill bwana. Na by the way, kuna kitu imetukasirisha sana hapo jana kwa hiyo Kamba Festival. Tuliona Oga Obina alienda brother yake ambaye anamfuata kule kwa ile show, na tukaona Wakamba wakaweza kumuibia simu brother yake Oga Obina, iPhone Pro Max 15. Yeah, ambaye na gharimu 190,000. Maybe unaweza waeleza vipi Wakamba ambao waliweza kumuibia brother. Wakamba pia wana to disappoint. Wakamba. Hakuna noma. Umejua hili hiyo ni nature yao. Eh, huyu ni nature yao chukweni. Eh, niliona nani? Nyamu. Anaitwa nani Nyamu? Karen Nyamu. Karen Nyamu ni kabila gani? Si ni Mkikuyu. Eh. Bwana acha mambo mingi. Wewe kama comment, ni comment kwa hao watu ambao waliweka simu ya brother yake. Wale ambao waliiba simu ya Jaluo, bali ukuli. Ya shemeji. Hadi sasa anatumia by now anatumia hii. Anatumia kama yako. Kama yangu. Bwana Wakamba, ukiona uko na wageni, usiwahi chukua kitu ya mgeni. Behave. You next time watakuja. Umejua sasa nimeona tulienda Loyaland. Loyaland will disappoint. Kamba to disappoint. Sasa tumebaki na wasaini wa kale wa Jaluo. Sisi angalia hata Jaluo. Ile siku utaona hii celebration inaenda Loyaland. Hata mende wa uwangi. Hata ngunguni. Unaangalia anga tunaona tu. Ai, what is this? Unaangalia inaenda? Eh. Na sasa wewe umesaa Mkamba yeye amesaa iba simu ya mgeni. Na huyu mgeni amekuja kwa. Amelipa ticket. Amelipa ticket. Lakini Jaluo umejua analipanga ticket, ticket ya 500, what is 500? Kama game ya Gor Mahia ya jana tulipigwa, lakini tulikuwa nalipa pesa gapi? Bwana! Mlipa ngapi? Ai wewe tulia, Wakamba wajui ball. Utaongea mama. Wakamba! Ule kijana anaiba simu ya kijana ya nani? Shemeji. Ya ndugu ya Shemeji. Ogai ndugu ya Shemeji. Bwana, rudisha. Hiyo ni mambo, hiyo ni kitu mbaya. Na Wakenya wacha tupendane. Mambo ya kimuta akikuja kuangalia culture yenu. Umejua mimi Mosos digi culture Wakamba. No, wale Wakamba wako Nairobi. Baba umejua unaweza kujua na mtu, but kuna culture zingine nimeanza kuona moja moja. Kama unaweza pata kama wakipeleka mari wanapeleka kondo ama ni aje. Hiyo umejua lula ndakunanga. Tunapeleka sisi tunapelekanga nini ng'ombe. Unaona? Sasa tunaanza tuna exchange culture yao, tunasoma vitu wanafanya sisi vitu. Lakini mtu akikuja kwa show yenu kitabu ya kama hiyo tuachana nayo. Tukwe tu watu wako innocent. Wale watu tulie, tujue hata yeye mwenyewe anasema kitu kingine, uone culture wa Jaluo, wa kama ni sawa waende nayo. Umejua sahi si kama kitambo, kuna kitu inaitwa intermarriage. Tunafanya intermarriage. Hata sahi tuko na demo wa Facebook. Unaona? Yeye ni mloya. Mloya anaweza chukua Jaluo. Unaona? Hata mimi naweza chukua Mkamba, Mkamba anaweza wa mtoto yangu, ni hivyo hivyo. Sasa mambo ya kuiba hiyo tuache kwa Kenya sahi. Kenya sahi mambo ya kuiba tutaki. Sisi wacha tupendane kama wa Kenya. Huyu mtu aliiba hiyo simu, hakuna mahali utauza bwana iPhone. iPhone uweze uza. iPhone ya Jaluo. Bwana iPhone utauzia nani? Atukae tu. Na nataka kumwambia ukijana, utauzia nani iPhone? Na yeye mwenyewe haisi tumia hii iPhone, si kudanganya. iPhone kama iPhone kuna masaa huwezi pigia mtu kama una data. Ni chukui data ya 50. Na kuna maapu lazima ulipe. Na kuna maapu lazima utamaneja aje. Alete hiyo simu hapa peke ni songa songa nitangaze hapa. Nimpe yake kadogo hiyo simu irudishwe huko. Irudishwe huko. Hey. Umpe kadogo. Letie simu songa songa hiyo simu. Nimpe kadogo yako. Hiyo simu nichukue one by one mpaka brother Obina. Kabisa. Hey, juu anaogopa. Wewe mwambie aniletie hiyo simu. Nikisema letia simu, nimpe yake. Brother Obina kuja chukue simu. Ya hata tumia hiyo simu. Hata chukue hiyo simu aenda tope. Na itakuwa mbaya. Okay. Ama pe fundi. Fundi ampe. iPhone ni kitu bei mbaya. Over 100,000. Na fundi anataka kupea 1,000. Jua hauta tumia hiyo simu. What is that? Leta hiyo simu hapa. Nipe brother Obina. Anipe kidogo we ukule. Hii nivo tu. Maybe tukielekea kumalizia, maybe unaweza eleza vipi mafansi wako, mafansi wa demo Facebook na pia wa Oga Obina. Maybe your last words kwa last word ni bado ni hivi.
wanitautu, wanitusi tu songa songa naomba. Lakini hii ni politics. Mm. Hii ni mafanzi wangu. Mm. Mafanzi wa demu wafezu, mafanzi wa gaobina, mafanzi wa kila mtu. Yeah. Hii simu. Wewe kuna fulani kikuwa na hii simu hapa. Maybe ni klasi yako. Wezi. Klasi yangu gani na navade nini bwana. Hii, wewe uko na furaha kwa nishini? Sina furaha lakini. Na iwa, ile siku ulikuwa unanioji huko Kayole ndiye tulitolewa mbio kwa tukioji kwa mambo ya bina simu yangu ikaenda. Si maybe huko. Eh hey, wewe. Hauko unajua kuweka ndani. Umejua mimi pia nawekanga. Umejua mimi bado ni mdogo nawekanga simu tu hivi. Juu najua Kenya tuko sawa but ilipotea. Mafanzi wangu simama na mimi. Simama tu na mimi nataka niongee kwa video call. Wanione bwana. Hiyo masana kwa live. Sasa nitakuwa live aje sasa hivi. Na hapa nikisoma naona tu Safaricom ni 9:00 na dakika mbao Airtel line niko nokoa jasi ya 150. Ai, yeah. Umaskini ya nini? Umaskini lazima nifukuze bwana. Yeah. Mafanzi fukuza huyo maskini bwana. Sasa nikikufa sasa ndio watajua kunichangia. Hadi songa songa alikuwa mzuri. Songa songa alikuwa anasimama na watu nini? Wanipe kitu kama bado niko mzima. Yeah. Mimi nikule nipige raha kidogo kidogo bwana. Mimi pia naweza kula kivitu vizuri nzuri. Mafanzi wangu simama na ubiugwa ubina. Simama na demo Facebook. Simama na kidi songa songa. WhatsApp adu afanye nini? WhatsApp subscribe. Afanye nini? Kama kwa mpigo WhatsApp. Like pia unataka au hutaki? Zote wako. Like wanataka, share pia unataka. Yeah, kila so kitu hawa vijana wanafanya kazi ngumu sana bwana. Hawa yeah. Vijana ndio wanajua demo Facebook leo demo Facebook kwa aje kidi songa songa kwa aje. Lakini Obina wewe kinajua ukitu disappoint ni maandamano. Kwanza mimi nitakuwa the chairman ya kuhold majamano. Eh, unaona? Utasponsor. Mbaya sana, nitausa hata samba yangu. Yeah. Hata hii naisausa. Hii. Naisausa hii, hii, yeah. Hii. Yeah. Mtu wa kamera naisausa hii. By the way ni pesa ngapi? Hii. Yeah. Hii kwanza niliogona tu kwa takataka hapa. Hii nilipata tu kwa takataka pale. Sasa utauza pesa ngapi kama uliokota? Hii, hii. Maybe kuna fans anataka anunue kwetu ya nyumba hapa. Hii. Hii motherboard. Ni mbao. Tausa betri yake red Airtel ni 15 nitaweka donga bwana. Mimi kwa nikiweka donga ni mbaya. Mimi ndiye mtu wa kwanza kuweka donga. Mimi si mtu wa kwanza. Na hii ndiye yangu. Hii ni property yangu. Naweza hayo ukipewa touch utajua kutumia. Mimi jaribu kuleta yako. Yeah. Unajua kutumia vizuri. Jaleta yako. Mimi niko na paka kwa Twitter kila mahali. Kile zama zama kwaweza kutumia simu. Bwana mwambie hata moja weke. Yeah. Niko na fans wengi paka Dubai. Tuma simu bana. Watume. Namba ni 01103112073. Anza na +254. Jua wa Kenya wako hapa. +254 ni +254. Yeah. Sasa zero siweki. Ukwela yeah, mashukwe. Yeah, sasa +254. Yeah. 1 10 31 12 73. Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili ni plus kwa Kiswahili ni plus kwa Kiswahili ni ongeza. Ongeza. Wewe hesabu kwa Kiswahili ni. Acha ni je. Ongeza. Kwa wale ambao wako tu said wajui mambo ya plus ya Kiingereza. Ni ongeza. Tumuisha. Jumuisha. Jumuisha mbili. Tano. Ine. Moja. One. Jumuisha. Mbili. Mbili. Tano. Tano. Ine. Moja. Moja. Sufuri. Tatu. Moja. Moja, mbili, 7, 3. Ni hapo hapo ba. Kitoka unikabili mbezeka. Nimejaribu. Nimejaribu bae. Nimejaribu bae. Lakini sasa wacha ni kamu. Nasema hivi namba yangu ni 07, ni 01 na mzuri. 01-10-31-12-73. Iyo ni ya Mpesa, iyo ni ya... Iyo ni ya... Iyo si ya WhatsApp. Iyo ukinipigia nitachukua direct. Iyo ni ya emergency. Ni ya emergency. In any case, demu wa Facebook anasikia tumbu kidogo. Pika iyo namba. Nitaachilia. In any case, Obina muta na kutusi, pika iyo namba. Nitaachilia wakenya wajui. In any case, unataka kuwekea kini songa songa kika kitu. Iyo, 01-10-31-12-73. Jina kini disonga songa. Namba ya Facebook. Namba ya WhatsApp. Ni
0723. Ngoja, hii simu inaingia WhatsApp. Utaingia WhatsApp na nini? Naombanga. Anaombanga. Eh, mimi naombanga bwana. Umejua hata kukua tu free and fair bwana. Bwana wewe umejua ukinishikilia mkono nitakuwa na iPhone au watu wakinichekelea. Sasa hii wako wingi. Unajua mafans wanashindwa simu ni hii alafu. Umejua ungekuwa hii kamera yako ni saa 5 usikii vile mafans wananicheka hapa. Au wako watu wote wako online. Songa songa peke yake ndiye yako na hii. Sasa nasema naombanga simu pia niingia naye online nijue bina kuaje na ni kila kitu. Na mtu naombanga ni jirani yangu. Sasa nikiomba ananiweka na kazi ngumu sana. Anaweka anasema niweke data. Sasa data naweka anga ati ya 100 ndiye nione bina, nione demo wa Facebook, kimbi na mimi kedi songa songa mimi niona clips kuaje. Unasikia baba? Na tena ni subscribe ni like video yenu. But juu hii siwezi ingia naye. Wa Kenya wenzangu. Sasa hiyo namba yangu ya kwa mtu kunipigia simu WhatsApp. Unaona? Unaweza piga 0723 71 0858. Hiyo. Hiyo ni namba ya WhatsApp, Facebook. Lakini ile ya 01 sasa ile hata sasa hii inasoma hapa. Na umesema wakubaye tiketi ya Kisumu. Tiketi ya Kisumu, hey, lazima unibaye. Mimi naenda Kisumu bwana. VIP. Juu. Juu. Kwa nini atapea samaki guard? Ule mchana akipewa. Lazima wakubaye ticket na pia wakuhaye gari at least ya. Mimi pia nipande ndege. Ndege, unataka ndege. Kwani ticket ya ndege bwana gari kuna vumbi mingi bwana. Bwana ama fans wako na pesa bwana. Kwani wewe bwana mimi nasema kidi songa songa. Bila ama fans wananipenda bwana. Wanipenda wengine wanasema tu bwana kidi songa songa weka namba leo nimewekelea bwana. Leo umewekelea. Nimewekelea. Ores kama wewe unanichukia tu. Ndio utaweka namba. Ndege lazima upande. Ndege lazima nipande. Bwana hii mwaka ni mwaka ya kufosi. Na by the way umesema utampea samaki. Hiyo samaki kwani inakungoja tu na uende uishike tu na umpee usiku. Mimi bwana Jaluo ni mtu ana calculate. Umejua saa hii jua inawaka. We are in which month? Saa hii. Saa hii tuko February. September. Jua iko wapi? Atuko February. Au kufanya geography. Mwambie hata simu yako iko na kale. Jua. Sasa kalenda iko hapa. Najua. Jua iko mahali inaitwa Tropical of Capricorn, sio Cancer. Si Cancer. Sio Cancer. Sasa sasa hii jua iko juu. Unaona usiku kuna baridi. Mchana kuna jua joto. Sasa hii samaki, the rate of samaki iko juu sana. Mbaya sana. Ule mchana anaenda kupata samaki kubwa hujawaiona. Samaki kubwa. Bwana wacha unaona gift ya Wajaluo tuachie. Bwana. Wewe ukienda pale aenda utalala kwa nyumba yangu. Utalala kwa nyumba ya mimi bwana. So guys tumekuwa na songa songa mwenyewe ameweza kupiga story 1, 2, 3 na natumai umeweza kufurahia tukiwa kwa pamoja tangu tuanze hadi sasa tumeweza kumalizia. So guys don't forget to share like, this video, comment kabisa, like, comment na subscribe kwa hizi channel ambayo unaitazama. See you to the next video. Mungu akipenda muwe na wakati njema. Asante. Sasa unaniacha na nini? Hewa.